You're in the series, Pepeta. Unafanya role gani? Kwa role gani? Ya character mse anaitwa Dimore. Mtamuona tu in a few. You've been featured in a lot of series. Yeah. How do you think all these parts have impacted your career? I feel like 2022 has been a blessed year and it's been a great year. Mazeni ko niko very grateful to God. Mimi najua gani God kila saa kila tunafanya kila achievement ni God. Hii mwaka yes nimefanya Flash Squad, nimefanya Mawimbi, nimefanya nikakuja nikafanya Pepeta. Hopefully I'll be flying out pia kufanya ingine, Mungu akipenda. Yeah, it's been an amazing year. Yani, imenijenga pia because na get kumit watu wengi, wenye wananiambia fanya hivi, mi napenda kulearn. In this life, tuna learn. So yeah. Inshallah, uko majuu. Sindiyo, hey, up. Hiyo inakuwa prayer request.